Hayato. Thank you.
Asante DJ wetu, asante sana DJ wetu, nashukuru. Tuombe Mheshimiwa Rais ili tuanze ratiba hii rasmi. Tuanze na wimbo wa taifa tukiongozwa na bendi ya msafara wa Rais. Kwa heshima. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, kabla hujaketi, niombe tuwe na sehemu ya maombi, sehemu ambayo tutaongozwa na mzee wetu Samaru Ole Lemanken, akifuatwa naye Sheikh Abdallah Ali Omar, alafu kisha mchungaji wetu Barikiwa Peter Lekere. Karibu Mheshimiwa Rais kwa sehemu ya maombi.
Magavana wetu wa ma counties na wageni wote mliofika hapa. Basi kwa sababu ndio tunaonana kwa mara ya kwanza leo na viongozi wetu, tuwasalimie ile salamu yetu ya ma kwanza. Kanajo ma, nijojo ma, nijoja, nijojo ma. No, engaja ma, ma. Ma sindai. Endo dumungi pokin. Ningependa kwa heshima tusimame tumsalimie rais tukiwa tumesimama. Kwa heshima yako mheshimiwa rais tunakukaribisha. Masindai. Mheshimiwa rais, tumekuandalia hapa walio mbele yako mheshimiwa rais ni kundi moja liitwalo Oldarboy Moran kutoka kaunti ya Narok, na watakuja hapa mbele wakiongoza msafara wote wa kaunti ya Narok. Ikiwa we uko hapa na umetoka Narok, wakati ni wako wa kushine. Nibo nunua manena mesa bo. Na mheshimiwa rais kukupendeza utakuja pia tunakukaribisha. Basi yote simameni. Rais ameruka, ameruka, ameruka rais. Amefuria kabisa. Basi wanapoingia sasa, asante sana Narok. County wakiongozwa na mheshimiwa Olelenku, tunataka watu ame ili robo kazi. Enda manage. Yeah.